will be playing there, playing Royal Starlets from Kitale. Tuko excited cup. Tumekuwa kwa preliminaries na nafikiri ni poa kwetu. Tulikuwa tunataka kui feel from the beginning. So ni poa that tume fall kwa preliminaries. Mm-hmm. Yeah. Team ni same, spirit ni same. Girls wata push. Tuna go for each and every game that tuna get. So vile nimesema tume ignite fire tayari. I think your team ina gel, tusha blend, tuko ready sahi kwa opponent wote, na vile nimesema kila siku si tunatake one match at a time. It doesn't matter kama ni friendly, kama ni league, ama ni cup kama hii. Same plan ya kusema new players, nimesema two players, but tumekuwa nao all along. Tumekuwa tukitrain nao, walikuwa on loan Buja, so wakachelewa on ITC, so wamekuwa part of the team from the beginning. Na si sign zaidi hapo. NYS will be hosting Nakuru City Queens, the neighbors. Nakuru City Queens playing in the Women's Premier League.